haribi fuia utoko lake black marathon. Haiwezi tolewa na ngombe nyeusi. Kapama. Haribi fuia utoko lake lime kwa. Haiwezi tolewa na nguo nyekundu. Kapama. Haribi fuia utoko lake Mombasa. Haiwezi tolewa na maji ya Mombasa. Kapama. Haribi fuia utoko lake Msoma. Haiwezi tolewa na Msoma. Kapama. Haribi fuia na Bloodwell pamoja. Nitataka mali pamoja. Bila yale mapema. Nitahubiri vyema. Gowi maremo, gopremo, deni ya damu yo. Ufanyoji wipu kaiwe kukini kato kukini. Imechafanya wengi wanatemea kama mikono ya wiko nyuma. Emeguwa wimi bambe maremo.